Akwana bintu bya outing ibili byana bya bana ngeke na hala ine de kuchihi. Nendola kozano ne bweni. Nembona bilos. Ngo to byachira ko kamase. Chamsa ho ni baba nende limenya lyawe ni fwezi unende limenya lyefwe. Cheza mchezo wetu, na kwa huu mchezo nimecheza nafasi ya kuwa daktari, na kila ambacho ningeweza kuwahimiza ni kuwa tukaweze kushuhudia na tukaweze kujua maisha yetu jinsi yalivyo. Majina yangu ni Evelyn Binzazi, na nashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo nimeweza kumalizia pati yangu, na nimekuwa nikicheza kama mama wa boma kwa jina la Sabeti. Na nashukuru Mungu kwa sababu kufikia sasa nimekamilisha. Tafadhali mtazamaji, kaweze kuangalia hii filamu na najua itakufurahisha, na nyingi zaidi tunazileta. Karibu. Kwa majina naitwa Rose Mangeni, kwa filamu hii naitwa Halai. Nashukuru Mungu kwa kutuwezesha kumaliza filamu hii. Tunaomba watazamaji wakaweze kuiangalia. At least, what I get kitu hapo. Mimi naitwa Peter. Kwa hii filamu nimekuwa kama boom controller. Nashukuru director, DOP. Nimefanya kazi vizuri tena kwa haraka. Na hope penye itafika ama ukiona, itakufurahisha, itakupea kitu mpya like what support. Zinakuja zingine nyingi, we subscribe to kwa channel. Alafu ngoje. Okay, kwa majina anajulikana kama Vitalis Asabuli Sitati. Jina la utani, mwana wa Sitati. Na kwa hii filamu nimecheza kama mfanyikazi wa boma. Onyango Linet, kipenda Dwera. Sikialo nimefurahia kujoin wenzangu wa kishoot. Okay, nafurahia tu sana. Hope next time I'll be part of them. And tuombeane, tuombe Mungu awasaidie. Thank you. Majina yangu au majina langu naitwa Musungu Busiku Muliro Kevin, aka producer Majani Chezo. Na siku ya leo tumekuwa simu fulani hapa Kitale tukifanya shoot. Tumekuwa tunafanya movie moja kwa jina la Viloli, which is a movie imefanyika kwa lugha ya mama ama kwa lugha ya Kiluya ama Kibukusu. Nimekuwa kama cameraman na pia nimekuwa production coordinator. Actually tuna expect makubwa sana kutoka katika hii project, na tunafikiria ama tunaamini kwamba mta enjoy. Yeah, you shall enjoy. Kula. Look my side. Yeah? This my side. When I look on the left. No, this side and this side. I see cute girls. When I look like this, I see cute girls too. Teenager women. I see what I saw. Unaambiwa enda hospitali. Ukuluma anainache mwosi vitu. Ndironda mazamu ujini ni manache mwosi vitu ndi. Kona Rosi, ile nguo enye, ulikuwa mevaji. Yono jomu zinichanganyi. Ile zikuwa lisema nevaji trouser. Sasa siya pini trouser. Kwa hiyo ni nini ni kinyasa? Gane? Ile ama ni skirt. Iyo ilikuwa ni nini yake. Sasa unajua nini? Hawa wanataka hivi. Hii nguo wanasema imekubana kiasi. Lakini wanataka nguo enye ina... Unacheza ndani kidogo. Mweka hapo, Peter. Mweka hapo, Peter.
go. Hey. Mumu kuna yani kuoleze sola. Njani vuma. Po. Nyang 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 nyang. Sorry. Scene 1. Take 6. Action. Action. 1, 2, 3, action. Sound check, sound check. Pole bunge. Hey. Yani nikuulize ati hey. Raka, we only have 5 minutes. 5 minutes or less. Action. Oli. Alina si somba. Cut. Cut. Shitati huko kwa zitu kwa nini. Ndakana msema oli mkiwa wedi wote huko na angalia nani. 1, 2, 3, twende. Mwano oi. Mwana huyu ndo alina sisombo. Ni mkuni. Daktari. Scene 1. Take 2. Action. Unafanya kama mkono hivi. Ata kama ni nduru ya pika tu nduru paka wakuambie cut. Wasipokuambie cut bado uko kwa movie uko naendelea. Nimeona rucheza anaangalia. No, wewe usitaku wewe usiangalie. Take number 7 scene 1. Action. Okay. Scene 3. Take 1. 3 2 1 Action. Okay. Paul rudi huku? Isikuje huku. Huku ana leso. Alikuwa na kwa mkono. Wakati tuna shoot huku? Wapi? Huko. Hey. Hey, Rosie. Rosie, I'm fine. Rosie, I'm fine. What are you doing? Yeah? I'm going to go. Hey. One, two, three, action. Lia pole pole, umo. Cut, cut. Usikimbie. Huyu waga yake tu ndo karibu anirarue nguo. Unajua amenishika amenikata leti ile nyewe. Mimi mwenyewe nimesha nguvu nasikia kuti.